Okay, mbona kama nataka kunipita vipi? Safi. Na siku? Nzuri. Mbona hivyo sasa kimya kubipu hata ubipu tu ni message? Mbona hivyo? Kwa nini? Eh? Kwa nini nani? Kuna sikitu. Ha, unikumbuki mimi? Umesahau siku ile tumekutana namba nikakupa kabisa sasa hivi unasema unikumbuki. Au namba yangu ushafuta? Hem, ngoja subiri. Sio simi naita hiyo mwisho 85. Sasa mbona umenisave hivi? Samani, tunakumbuka siku ile ilikuwa msibanda wa kusave marehemu. Ha! Ndio msave marehemu.